Kukosekana kwa amani katika kaunti ya Tana River imechochea mzozo wa ardhi ambao umesababisha vifo vya watu 14. Mbunge wa Garsen Ali Wario akitoa wito kwa jamii eneo hilo kuishi kwa amani, akisisitiza kuwa tofauti za kidini na kikabila hazipaswi kutumiwa kama sababu za kutengana. Wakazi wa Hurara katika kaunti ndogo ya Tana Delta wameitaka serikali kuu na serikali ya kaunti kuingilia kati ili kutatua mzozo huu kwa njia ya hekima. Wito huu unakuja wakati ambapo jamii nyingi zinahitaji kuungana ili kujenga mazingira bora ya maisha na maendeleo. Tunaomba wananchi wetu wa Tana River muishi kwa amani. Musigawanyike kwa minajili ya dini, minajili ya kikabila. Muishi kwa pamoja, ikuwe adui yetu ni njaa, adui yetu ni mambo ya elimu. Kwa hivyo sisi tusomeshe watoto wetu, tuachane mambo ya ukabila. Kule pande ya Tana North huko Bura watu wanakosana. Tunasema watu wetu waishi kwa amani, tupendane, tujenge nchi yetu. Lakini kama natuma kabila fulani endeni ushike upore watu, hiyo naona utaletea maafa nyingi sana. Mimi ombi yangu kiongozi wetu Tana River, usibague watu, sisi yote Mwenyezi Mungu umetuleta pamoja hapa, tuumishe vizuri hii mambo ya kalasta, tuendeshe kiinjia sawa sawa. Hiyo tu ndio natuletea amani. Sisi kama jamii tunaoishi hapa, iwe mfugaji ama mkulima, sote tuwe na ushirikiano mzuri, tuwakanye watoto wetu. Wale watoto wa mkulima waache kuchukua sheria mikononi, na wale watoto wa mfugaji nao waache kudharau mali ya mwingine kwa sababu ndio chanzo cha mizozo. Na baada ya mahakama